Hello, karibu Computer Graphics. My name is Swahili. Tunaendelea na tutorial za Adobe Illustrator. Tumeona jinsi ya kusave project file. Sasa tunakwenda kusoma hizi panel za uwanja wa kueditia. Kwenye paneli zetu hapa tuna sehemu tofauti tofauti. Kwanza tuna sehemu hii hapa ya juu. Kuna sehemu hii hapa ya juu. Hii sehemu ni properties panel. Inakuwa na properties panel. Kwa mfano, default properties panel inaonyesha kwamba the foreground color, sawa? The foreground color ni nyeupe na margin color ni nyeusi. Hiki kitu tunakuja kukipata tena hapa chini, ambapo unakuta kuna foreground na margin color. Okay? Hapa ni foreground na margin color. Okay? Kwa hiyo sasa shortcut yake ukiklik S unakuwa una change kwamba ipi ije mbele, ipi irudi nyuma. Nachozungumzia ni nini? Kwenye properties panel unakuta kuna hivi vitu vinatokana na is tools panel. Kuna tools panel pia hii hapa. Hii tools panel nikitoa hivi nadhani unaiona. Hii ndio inaitwa tools panel. Kwenye Adobe Illustrator, hizi panel unaweza ukaziarrange kama unavyopenda ili uweze kutengeneza uwanja wako wa kueditia vizuri. Kwa hiyo, umeona kwa mfano mimi hapa nimeitoa hii tools panel nimeweka. Naweza nikaiweka hata huku. Popote tu naweza nikaiweka. Sawa? Kwa hiyo hapa iko ina float. Hii ndio tools panel. Na ukisema unaifunga hivi inakuwa ndefu zaidi. Inakuwa ndefu sana. Kwa hiyo tunaiachia hivi vitu vionekane vizuri. Okay. Na ukikata hapa inabidi tena uirudishe. Okay? Kwa hiyo sasa hizi ni tools panel. Hizi tools ndio tutakazo kuwa tuna master moja baada ya nyingine. Na saa nyingine tunaweza tusome zote kwa moja, tukao tunasoma 2, 3, 4, 5 hivyo kwa wakati mmoja, kwa sababu unakuta tunatengeneza kitu inahitaji baadhi ya tools kama 3, 4, 5. Kwa hiyo hivyo utakuwa unaenda unaelewa polepole. Kwa hiyo hizi tools zinakuwa zinatoka. Kwa mfano nikibonyeza hapa, okay? Nikaja kubonyeza hapa, tayari hapo tools hapa kwenye properties panel zinakuwa zimebadilika. Zinakuja properties ya hizi tools kwa ajili ya kueditia. Kwa mfano kunaona kuna opacity, kuna hii, kuna line, kuna transform, okay? Lakini nikirudi hapa, okay? Nikirudi hapa zinatoka. Baadhi ya line transform zinatoka. Inarudi default ambayo ni kwenye sehemu ya selection tu ambayo ni V. Ukibonyeza tu V inakuja kwenye, kwa mfano huko ukabonyeza V inarudi hapa kwenye selection tu. Okay? Hiyo ni paneli mbili. Kwa hiyo kuna paneli hapa ya properties ambayo ukibonyeza hapa properties zake zinakuja hapa juu kwa ajili ya kueditia. Na irudisha hii hapa. Nikirudisha hivi naweka huo blue na iachia inanata namna hiyo. Okay? Kuna sehemu ya juu hii ni ya hizi haya maneno hapa ambayo yanajitegemea. Tutakuwa tunasoma endapo tutakuwa tunapokuwa tunaedit. Kwa mfano kuedit object type, select, effect, view, window, vitu kama tutakuwa tunafanya polepole kulingana na hatuwezi tukazisoma sasa hivi kwamba tuanze kusoma file edit alafu ujui una edit nini na unatumiaje hizi vitu. Kwa hiyo vitu vinalandana sana, vina relate. Kwa hiyo inabidi tuna nini. Pia kama hii jinsi ilivyo hii, kuna upande huu pia. Ukikuta hiki vimshale kama hivi, umeona kwa mfano kama hii kitu hapa ina kimshale kama hichi hapa. Nikitaka kuirudisha ndani lazima nibonyeze kimshale, inarudi ndani. Lakini ni hii hapa, nikibonyeza hapa inatoka, nikibonyeza hapa pia inaweza karudi. Kwa ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo zote ni tools hapa unavyoziona. Okay? Hizi zote ni tools unazoziona hapa. Ni tools, lakini sio kwamba eti zinatumika sana, lakini nyingi ziko hapa. Lakini zingine zimejirudia hapa kwa sababu ya mpangilio wangu mimi wa kazi. Kwa hiyo naweza nikasema mtu mwingine anaweza akaja ukakuta hana hiki, akakitoa, akasema mwingine akatoa hiki. Umeona vinavyotoka mwingine akatoa hiki. Okay? Kwa mimi navihitaji ndio maana naviweka.
Kwa hiyo navipanga hapa, navipanga hapa. Okay, napanga hapa vitu kama hiyo. Lakini sasa kwenye hizi panel nikibonyeza hiki hivi nani, ina maana na expand panel. Nikifanya hivi na expand panel inakuwa kwa ukubwa. Kwa hizo nani unakuwa unaziona kwa nini? Kwa ukubwa. Okay, unakuwa unaziona kwa ukubwa. Ukirudisha hapa hivi unakuwa unazifunga. Hivyo hivyo na hata na hii hapa unaona kwa ukubwa, hata na hii hapa pia unaona kwa ukubwa. Hasa kwenye properties hapa kuna sehemu ya properties hapa nyingine ambayo tutakuwa tunaitumia pia. Usiogope sana, mambo ni mengi, lakini ni very simple. Kuna vitu vingine utavitumia kabisa. Kwa hiyo kuna sehemu hapa nyingine ni library. Hapa kwenye library kama umeconnect internet na una Adobe Cloud, dokumenti zako zitakuwa zinasoma hapa. Okay, dokumenti zako zote zitakuwa hapa. Ndio maana tumeweka to use Creative Cloud library, you need to be logged in. Sija log in mimi. Okay, tunafunga hizi kama kawaida. Kwenye hii panel sasa hapa ndio uwanja wa kueditia. Kwenye uwanja wa kueditia kuna kuwa kitu kinachokuwa hapa inakuwa inaingia by layers. Layer. Kwa hiyo tukija tutorial inayofuata tutasoma layer. Karibu Computer Graphics. My name ni CG Richia 6.